Aya, countryman. Yes, karibu sana Tempire. Asante sana. Umekuja. Yes, tumekuja tena. Siku mingi bana. Eh, niko. Uko eh? Eh. Naona uko na nyimbo mpya. Niko na nyimbo mpya. Tupigie chorus tusikie bana. Fa fa kuirene joyce ifago. Mami age kwa ne joyce ifago. Aria koro to adika o joyce. Alia nyinyi malege ireirafu. Iko fiti sana. Kwa nini ulichagua kuimba na Kikuyu? Nilichagua kuimba na Kikuyu kwa sababu they are most affected. Okay. Weka headphones. We record the vocals. No geto mwate idere liero lere. Weoro leu kia kiu obesa. No geto mwate idere liero lere. Weoro leu kia kiu obesa. Rora munya goro na iria dike. Unajua kuweka harmony? No geto mwate idere liero lere. Sawa hivo. No geto mwate idere liero lere. Chatusikie hizo harmonies. No geto mwate idere liero lere. Weoro leu kia kiu gobesa. Noma, noma, noma. Very inspiring. Chatuweke beat tusikie kama itapelekana nayo. No geto mwate idere liero lere. Weoro leu kia kiu gobesa. Kiwa na vocals zote, ndio hii. No geto mwate idere liero lere. Weoro leu kia kiu gobesa. Kieka piano na nini. No geto mwate idere liero lere. What do you think? Aye. Kofiti? Where? Ndiyo ibeza. Afuna changanya na hizi pianos. So ngoma yote ndiyo hii hapa. Fafa kuirene joyce yeifago. Mami agikwa ne joyce yeifago. Aria kuru twathika o joyce. Manyewe inaitwa? Joy. Johi. Kuna kitu ingine unataka kuongeza? Nadhani iko sawa. Iko sawa hivyo? Yeah. Aya, sawa.